السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kwa mara nyingine tena niko na ndugu yangu Farid. Ndugu yangu Farid ndio yule ambaye tulikuwa hapo awali tukimchangishia mtoto wake ambaye alikuwa ni mgonjwa, na tukaambiwa kwamba ili apate matibabu ni mpaka afanye operation ya moyo, na alhamdulillah akapata pesa kamili ya kuweza kumtibu mtoto wake. Lakini kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wametutumia pesa ambazo kwamba ni za kumletea yeye na kumletea ndugu yetu mwingine ambaye ni baba yake Huda, ambaye kwamba pia huyu baba yake Huda tulikuwa tukimchangishia hapo awali. Katika kipindi kilichopita tulimchangishia mtoto wake ambaye pia naye ana magonjwa ya moyo, ingawa yeye bado hajafanikiwa, pesa haijakamilika. Na watu wenyewe ambao wametutumia pesa kama hizi ni Khalid Suria na Abdulrahman Balajam na Muhammad Ikram. Hao ni watu watatu ambao wameweza kutuletea shilingi 19,400 ambazo hizi tutampatia babake Huda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepata amana kutoka kwa Abu Surem 19,400. Shukran wa jazakallahu khair. Na shilingi 13,220 wakanitaka hawa pesa kama hii tumletee ndugu yetu Farid. Kwa hivyo inshallah hii ni amana ambayo nimependa niwafikishie ndugu zetu kama hawa, ili amana kama hii iwafae katika matibabu ya watoto wao. Ndugu yetu Farid ataitumia kwa mtoto wake, na pia babake Huda ataitumia kwa mtoto wake. Mwenyezi Mungu awabarik nyote ambao mmeweza kuchangia pesa kama hii, na wote wale ambao washirikiana na sisi kwa kusaidia jamii, kwa kusaidia watu kwa misaada mbalimbali, tawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabarik, Mwenyezi Mungu awahifadhi, jazakumullahu khair. Na kwa nyote mlionisaidia nimefurahi sana, na Mwenyezi Mungu awajaze khairi, Mungu awape imani. Na huyu bwana ustadhi wetu, na inshallah nimempa shukrani na nimepokea shilingi 13,000 na 220. Mungu awabariki, Mungu azidishie, na inshallah Mwenyezi Mungu tapa imani na kupendana kwa sote Waislamu. Nimeapa shukrani. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.